finished. Well, this is beautiful. Yeah. Zane? Yeah. By the time we finish the design, start now installing the insert within the funnel. During that, in the refer to your application letter dated 17 July 2009 on the matter under reference. I have the pleasure to inform you that under the council, that the council under minute FC 20/2011 of a special full council meeting held on 7th September 2011 resolved that your society be leased 5,000 acres of land at Wikithuki Sekuru district for 99 years, starting 2011 for the purpose of irrigation.
Sasa hiki mtaenda mpaka mchukue title deed. Sasa hatutaki tena Kenya kuwa inji ambayo kila wakati mwaka nenda, mwaka rudi tunapata famine relief. Safari hiyo imeanza. Wale ndugu zetu wanatoka Northeastern Province, mkoa wa kaskazini mashariki, ingawaji wengi wao ni wafungaji, wafugaji. Tunaomba pia kila mtu sasa aanze kupindua tabia zake. Wengine waanze kupanda chakula, na ndio serikali inaanza Abaswain irrigation scheme. Ile pesa imepatiwa, ile pesa imetolewa kwa mradi huu wa hapa ni sawa na ile imetolewa Abaswain. Bwana Ngaita, you talked of 8 billion shillings. Hiyo ni pesa nyingi sana kwa wizara ya maji. Hiyo pesa hakikisheni airudi kwa treasury. Unajua is one thing to for serikali kutenga hizo pesa, lakini kutumia hizo pesa wengine wanakula, wengine wanaiba. Sasa hakikisha kwamba hakuna wezi watapata hiyo pesa. Hapa Sekuru kutakuwa na uwanja wa ndege, sio uwanja wa Kalonzo Musyoka. Ni uwanja ambao utasaidia watu wa area hii wakifanya ukulima wao hapa, ingine na ile fast moving food kutoka hapa kwenda Nairobi mbali, hata ingawaje lami itakuja ipite iende upande wa Maua. Na pia kutatokea mambo ingine Lamu. Lamu sasa tunaanza port ingine. Sasa kwa constituency yetu kuna block moja yenye makaa mengi, ile inaitwa Koo. Na ile block nyingine iko kwa Mheshimiwa Mosela. Na ile block nyingine iko Motito constituency kwa Mheshimiwa Kiema. Tunaelewana? Sasa hiyo mali itaanza kuchimbuliwa tena. Kwa hivyo ile itakuwa tajiri Kenya, tajiri county, itakuwa Kitui county.